Wale abiria mnaotarajia kusafiri na treni yetu, muda umetutupa mkono. Tunaomba abiria wote muingie ndani ya treni. Kwa wale abiria mnaotarajia kusafiri na treni yetu, muda si rafiki. Tunaomba muingie ndani ya treni. Kwa niaba ya shirika la reli Tanzania, dereva Joseph Pacho na dereva J Kasomo na wafanyakazi wote, tunapenda kuwakaribisha kwenye treni yetu yenye namba za usajili 1011 inayokaribia kuanza safari yake kuelekea Dar es Salaam kupitia Ngerengere, Ruvu, Toga na Pugu. Muda wetu wa safari unakadiriwa kuwa ni saa 1:30. Tafadhali, hakikisha mzigo wako umebeba.
myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Yeah.
Bye.